Baada ya siku 27 za kudurusu nakala zilizokuwa na saini milioni 4.4 za kuafiki mswada wa mageuzi ya katiba kupitia BBI, tume ya uchaguzi IBC mpaka sasa imehakiki saini milioni 1.4 halali. Mwenyekiti wa IBC Wafula Chebukati amesema tayari nakala za mswada huo zimetumiwa maspika wa mabunge ya kaunti ambao sasa wana miezi mitatu kujadili ama kuipitisha au kuiangusha. First of all, I'll start by congratulating IBC for a job well done. Mwenyekiti mwenzo wa kamati ya BBI Dennis Oweru sasa anasema kwa kazi kwa mabunge ya kaunti. We had put forward a request to them that if we meet the minimum threshold of 1 million signatures, they did not need to wait to give us a go ahead to proceed to the county assemblies. Kamati ya BBI imesema itatoa mwelekeo wa mchakato huo baada ya uamuzi wa mabunge ya kaunti, na kwa mujibu wao shughuli hii itakamilika kabla mwezi Juni. And if the county assemblies have a constitutional period of 90 days, we are sure and hopefully by 1 month we should be over with that process like we have done with the verification of signatures. Mswada huo unahitaji idhini ya wabunge ya kaunti 24 kati ya 47 kabla ya kuwasilishwa kwa bunge la taifa na lile la seneti, na iwapo wabunge wataridhia. Rais Uhuru Kenyatta ataupitisha na kufungua dirisha la kufanyika kura ya maamuzi. Angela Cheror, K24, Samuja.